Nicaragua. Absolutely, Madenge, Karani, Wabotu, Vioja. Sabe? Madalina, Mudeu, Production Assistant, Vioja. Wonderful, no, Calipira, number, Yapu. Yokonia, thank you very much. Cavera Macoja, Vioja. Ah, we are Cavera. Ah, okay, I'm going to go to Bona. Okay. Okay. Agora se viu, agora se isso. Amém. Eu era um pia de massa do meu amuto. Eu tô querendo ver a tu. Ah, mina aí tocou a massa tu nesse ambiente. Agora, na família canane, ele me sobeia que cuyo, o goleiro ele cuyo. Por aí você não se agai. Por aí você não se agai. Então cai. Quem nasce aí? Tu nasce? Ele tinha quatro da chapa. Yo, beli, beli yang, mana? Satu solinar yang terlalu besar, boleh juga kita pernah lihat pernah lihat. Kamera apa macam tu? Kamera apa macam tu? Kamera apa macam tu? Kita boleh nak lihat kita lah. Nai, beli yang buat cungga cuma nak kasih aku ambil waktu. Isu ni dah masa kuliah. Kita boleh cuma start up video macam mana? Ayuh, baby. Waya, respect. Mama Jabari, last meal. Wow. Damaris Ketai and Tiloret as well as citizen. Wow. So, well, I don't mean in Alagoa, my auntie. Now. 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 You know what I can do? I'm going to make you a big problem. You can see one more of you, Mama Jabari. Good. Sajid Slavenda is a good one. Thank you. Jomo, tidak tak? Ini, ini problem, ini problem Martin Jero. Martin Jero, producer, director Vioja Mahakamani. Ati ni magistrate. Fundi anaokota usuru kule yani analetea KBC. Na naona na wewe uchunge sana mpia kwa hapa na pesa na kufuli vitu vizuri Nairobi. Haya. Agnes Jambi KBC Nakuru. Very good. Hey! Wachungaji muombe huyu. Bwana yake mzozwan alienda. Mama kaitu hauna msema kukuoa kwa kamera mani muone. Ni sawa. Amjambo watu wote hapa. Mimi kwa majina naitwa Kavere Matindo. Na mimi mchungaji ni Hussein tu niseme kitu kidogo. Gibson ni rafiki yangu sana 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 pamoja na familia yake. Naomba family Mungu awazidishie kuwapatia roho za kuvumilia. Na jambo lingine ningependa kusema mheshimiwa Kuria. Tunaomba tunataka kumuona namba moja na namba mbili. Hajui kama wasanii wa Kenya wako, mwambie wasanii wako na tunaomba kukutana na yeye. Namba moja na namba mbili. Tuko na shida kadhaa tunataka huo ndio atatusaidia tafadhali. Wapi makofi mazuri? Haya, wale matope sisi ndio tunaamulisha producers wakuje hapa na ndio anatuambia kakaa pale karibu. Wapi makofi mazuri? Na mimi naitwa Shama Kiao, mimi ndio head of drama unit KBC. Wapi makofi ya Shama mwenyewe? Naitwa Captain Atosh na fly MD KBC. Atiyeti kwa Max. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa majina najulikana ile ya TV najulikana kama Alphonse Makacha dot Makoa. Na ukipenda niite Matthias Kea kwa Biblia iko ndani. Na hata hivyo pia sisi Waluya tuko ndani ya Biblia. Atiage, I can prove it. Can I prove it? Saile mnaenda kanisa na mnaambiwa na pastor sema haleluya. Si mnasema haleluya. Hebu toa hiyo alina tangi nini? Alafu ni simple. Amen. Tuko pamoja? God bless you. Thank you so much. Wapi makofi ya leki? Basi, naitwa Alexander Josephat.
jina langu ni Peter Sakali. Kama mnavyofahamu mimi huigiza na mashuka. Lakini leo nimeavoid kuja na mashuka kwa sababu ya baridi. Najua ukivaa mashuka uvae nguo nyingine. Na yama mna mjuani. Kwa kweli mali sisi tunatoka Kajiado na huko Narok, tukivaa hiyo mashuka ni utamaduni. Na uwezi haribu hiyo utamaduni na nguo nyingine inayoonekana ama isiyoonekana. Basi wachungaji wenzangu kanisani, ni wachungaji wenzangu kwa sababu nyinyi mnachunga watu, mimi nachunga ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo sisi wote ni wachungaji. Kabla sijaendelea, pale mlitafuta chief. Wakati mlitafuta chief, mlikosa assistant chief, deputy chief, paramount. Hiyo machifu wote walipatikana. Kwa hivyo mimi walikosekana. Lakini kwa niaba ya machifu wote nasimama kama chief suspect. Kusema karibuni sana. Basi ningependa tu kusema nimepewa nafasi hii, ndiye amezungumza na mimi, akaniomba niseme nitoe vote of thanks kwa niaba ya wote ambao mlipata nafasi ya kutoa mchango wenu katika ile namba yetu ya paybill ilikuwa ni 777626. Hiyo ndio pesa, hiyo ndio paybill ambayo ilitumika katika kutuma misaada yote. Na hata president, former president alituma kwa hiyo, na kuanzia hospitali mpaka leo kuandaa mazishi. Hiyo baby, tunasema asante sana Safaricom, na kwa wote ambao mlipata kutuma msaada wenu, tunasema asante. Jipigeni makofi. Amjapiga vizuri, salimia mtu mwambie hati mwia. Kumbe kumbe, unajua bado tuko sikuku. Mupatie ile high five, mwambie hati mwia. Sasa mshike mkono na mlaibu, mshike vizuri. Mchungaji shika mchungaji mwingine. Mwambia ee. Sema ee. Sema, be at peace. Be at peace. Sit at peace. Sit at peace. Eat at peace. Eat at peace. Na rest in peace. Rest in peace. Yeah, be at peace. Nikimalizia, nimeona kuna kibao kimechorwa pale imeandikwa washroom. Hiyo sehemu ni ya wale waliotoka sehemu ya Nairobi, Kayole na Mihango. Na Ngong kama sisi. Hiyo ni ile sehemu ambayo unaenda, na kwa sababu watu wa Nairobi wanajulikana hawapendi kuacha mbolea yao mashinani, wanaenda nayo. Hiyo ndio nyumba yetu tunaenda hapo, alafu naenda tunafanyiwa utafiti. Kwa upande wa watu wa hapa semeni mkitaka kwenda kujisaidia, mwende mahali mnaendaga kujisaidia kila siku. Nimeona kuna maivaya mingi endeni huko. Ndio kila mahali sasa. Basi wale wote ambao mlitoa msaada yenu, asanteni sana. MD Mr. Samuel, Mungu akubariki. Akukumbuke katika kila kitu na umpate kuongezewa cheo. Asante sana kwa maana na wengine wote mimi siokata na kadhalika. Asante sana kanisa kwa kupatia nafasi hii. Mungu awabariki vile, kwa sababu mtu anapomaliza safari yake huwa anaandiwa omba kwa kanisa, si ndio? Huyu mnayeona hapa siku moja atapewa huko kwa kanisa akiwa hivi. Hata mtoto mchungaji ni mzuri zaidi kwa sababu ni mchungaji wangu Ezekiel St. Catherine School Tumaini Parish Mehango. Bwana Gibson alikuwa rafiki yangu sana. Na wakati alikuja mazishi ya my brother mchungaji wa witness, aliniambia tu kimchezo, kwa ni wako ita uko na mashini mzuri sana za sawa. Naweza taka hivyo tu kidogo ile sidende kwa mazishi yangu. Na mimi sasa nikaleta hapa. Sasa hizi mashini zinaongea huko ndani zangu ambazo Mungu amenibariki nazo. Mungu ambaye silipishi ni kitu. Ukizitaka ninalipishanga. Kwa hivyo mambo iko sababu na namna hiyo. And thank you so much mchungaji for the opportunity. Thank you MP kwa sababu ya kutushikilia. And thank you the art fraternity. Sipa mbani juni wanatea radio jaridi ya hindi ya mchungaji vizuri. Lesoka. Wacha mchungaji lesho. Aipe masi moja tu. Watu sima meki na juu mchungaji ya nasimama na nyimu mesimumeka. Mama. Dice, eso ya Dios, porque mamá, Dios, ya, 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 ya